ya sana iwe mbele lele le. Tanzania oh yeah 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 yeah. Utamaduni uwe mbele lele le. Mfuko wa utamaduni oh yeah yeah. Na sana iwe mbele lele le. Tanzania oh yeah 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 yeah. Utamaduni uwe mbele lele le. Mfuko wa sana, mfuko wa utamaduni, mfuko ni ya wizala, mfuko wa utamaduni, mfuko. Mfuko ulianzishwa 1998 kuendeleza ubora wa kazi za utamaduni na sanaa kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. Wanaratibu upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kazi za utamaduni na sanaa. Wajibikaji, ubunifu, umoja, uadilifu, shirikiano, uwazi. Lengo kuinua ubora wa kazi, tujiendeshe kibiashara na tutengeneze ajira. Kutoa mikopo, ruzuku na dhamana kwa walengwa. Kutoa mafunzo nenene kwa walengwa. Utamaduni oh yeah yeah. Na sana iwe mbele lele le. Tanzania oh yeah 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 yeah. Utamaduni uwe mbele lele le. Mfuko wa utamaduni, mfuko wa sana, mfuko wa utamaduni, mfuko chini ya wizara, mfuko wa utamaduni, mfuko. Utamaduni. Tunakushukuru mheshimiwa rais kwa ajili ya mfuko tena. Wana utamaduni, atutaumbuka tena, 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 hakuna lipa, hakuna masharti, hakuna lipa, hakuna masharti, hakuna, twende sasa hapo, twende. Wana sana tukakope, na marejesho turejeshe. Tukakope, tukakope, wana muziki tukakope. Wachongaji tukakope, wachongaji tukakope. Wanafasi tukakope, waigizaji tukakope. Na marejesho turejeshe. Mfuko wa utamaduni oh yeah yeah. Na sana iwe mbele lele. Na sana ya Tanzania iwe mbele oh yeah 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 yeah. Utamaduni uwe mbele lele. Wizara ya utamaduni. Mfuko wa utamaduni. Mfuko Mama Samia. Mfuko wa utamaduni. Mfuko chini ya wizara. Mfuko wa utamaduni. Mfuko Mama Nyakao Maemba, unaupiga mwingi, lazimisha unufaike.